ilikuwa imeshaanza. Hata huku iko sawa. Iko sawa. Tatumia sauti. Kofiti, kofiti. Hello guys, karibuni sana. Yes, mko aje ya bali zenu? Tumechelewa, tulisema 9:30. Lakini but at least tumeingia sasa. Afadhali waambie afadhali kuchelewa kuliko kukosa kabisa, eh? Mhm. Yapo na tukaona at least kidogo tukuje live. Tuongee na nini? Tushe tu story, tupige ka muziki hapa kiasi. Naona wewe umejipanga. Utacheza? Bwana, si unaona vidole ziko fiti. Na kuna hii story nilisikia, by the way kuna story nilikuwa nafikiria ni vizuri tu hii ya Murang'a, eh. Sijui kama ni ukweli ama ni si ukweli. Mzae Murang'a kuna do. Ayayayayaya, ujasikia hii story? Na kujua ukienda, unaona ukienda huko Murang'a sasa waacha hizo, hata tusiende huko sana. Mbona kwanza hebu sikizeni guys, huyu jamaa atujaanza hata kuulizana ni nani ambaye anaweza enda kule. Sasa yeye ameanza kukata kurundisha pande yangu, siwezi ena saa 5 yani kukusaidia kidogo. By the way guys, kwa wale ambao wajasikia Murang'a, tunasikia kuna ati mtu kuna mwanaume ati wanafanya aje, mwanaume anaenda nalipo pesa kama 1200 na sio kama 1300 1300 300 alafu na unafanya ile kitu si una sasa hii 1300 lakini si ya bure wewe bwana, unaifanyia kazi. Unapewa 1300 ati mtu anataka mimba bwana. Mwana Ai bwana. 1300 kwa mimba tu peke yake. Basi sinta takushikia huko ukiwa umetorokea huko ama. Sasa kuna hata saa hii venye unajua ni ama niambia watu ukweli, unajua saa hii venye tumechelewa hii live. Mimi sijui ulikuwa wapi. Alafu venye tumeweka hii story umeanza kuniambia mzae unajua ungeenda huko, wewe ungeenda huko sijui ungekaa. Na hujatuambia ulikuwa wapi kwanza saa hii venye umechelewa. Unajua by the way ndio umefanya live ichelewe. Sasa unajua shinda ya saa hii, kila kitu ni connection bwana. Hata hata kufika huko Murang'a mpaka inabidi bila connection hakuna, eh? Bila connection hiyo pesa huwezi. Hiyo nayo ni kweli. Kenya saa hii hata kwa mazishi kama una connection ni pale ukanyagi hata mchele huwezi pata huko ukienda lakini sasa history ya Murang'a mimi naona ndara kuteseka huko bwana, tutembee huko Murang'a tukatafute uko sawa, tukatafute kibarua. Ai kibarua, na ninataka unihakikishie umefanya zoezi vizuri vya kutosha. Kama umefanya zoezi uko sawa, tukatafute kibarua nitakupeleka pale. Zoezi zingine ninacho, Roho Mungu aliweka ndani yako, kwa sababu hii ya swende ninayo ilipita tena. Sasa saa hii ni Murang'a, labda mtu ashikilia. Unajua shinda ya Murang'a hapa ni karibu sasa. Haufai kupanda mandege huko. Unaamka tu asubuhi, hata unakopa tu mtu wa pikipiki, unamwambia kupeleke. Sasa kurundi si utakuwa tajiri. Unamlipa times 2. Na mpaka unambaia lunch bwana. 200k alafu unaenda pale mambo masaa kidogo, pesa mingi. Otherwise bwana, siku ilikuwa aje kwanza tuambie umechelewa wapi, alafu tujue namna gani. Leo siku imekuwa iko fiti. Ni chelewa tu hapa na hapa nikijaribu kuandaa kasapa bwana. Sasa unajua mpaka kwanza shemeji mpaka katumbo kwanza fika kule. Shemeji kwani kulienda aje? Si niliachia ama ulifu. Na unajua tuko live
Ati niko live. Ehe. Ni nini mekufanya ukafurahi hivi bwana mzai? Mbona sikuelewi? Hapana bwana nikufurahi. Iko sawa? Iko sawa sasa. Nini kidogo. Hiyo miwani ulinunua wapi? Nataka moja pia. Ini ni unajua iko na ndo mingi bro hii. Sijakuuliza ndo mingi. Unajua labda sasa ukienda Murang'a huko. Hii sasa. Alafu waambie watu pia tunataka kuna kasafari tuko nayo guys. Kuna performance tunaenda kufanya pale hapo iliyo university ya Tharaka. Okay, by the way, na tarehe zinakaribia bwana mji. Kama kuna mtu atako karibu pale Tharaka University tarehe 26 tarehe 26 tutakuwa pale. Kwanza tuko na show nyingine kali hapo kabisa. Date 26 Tharaka University mwezi wa 8 ndio huu sasa. Ni kujipanga panga, tunateremka hapo kabisa na wale majamaa wengine pia. Kuna kuact, kuna muziki hapo. Ya kama unaweza piga acting uja pale inbox. Tunataka watu tunaweza fanya na wao majambos kabisa. Yeah. Au sio? Ama kukatika, kuimba, kila kitu hapo tutakuwa nazo. Mandancers. Wote tunawahitaji sana mazee. Kwa hivyo alafu pia tutawakumbusha pia msisahau pale kusubscribe. Mkenya mpole. Alafu mfollow pia mtu follow kwa social media pale utapata TikTok. Kwa TikTok ni Mkenya Mpole content. Alafu hapa kwa Facebook utapata kama Mkenya Mpole ama Sir Henry. Unaenda pale una follow kabisa. Tunakuwa pamoja. So tutakuwa tunakuja live. Leo ndio siku ya kwanza. Tutakuwa tunakuja masaa ya saa 3:30 pale jioni kila at least kuanzia Monday mpaka Friday. Though leo ni Saturday lakini kwa sababu ndio siku ya kwanza. Tunaona mazetu wasalimia. Tunafanya launching. Bwana. Tracy testi mitambo. Niko namna gani? Yeah. Lakini iko fit. Hapa tutafanya vitu mingi mpaka gitaa pia. Tutachuna. Tutakuwa tunapiga story pia kama uko pale uko na ka story kako amazing guys. Na unajua uko mkakamavu unaweza kuja mbele ya kamera. Tutakuwa tutaongea nyuma ya pazia. Tujue venye mambo inaweza tuweke mambo vizuri. Tutafuta tumaji ya kumeza. Ya kumeza kuteremsha mate bana. Na watu naona wanaingia. Watu wanaingia. kuna huyu acha nione huyu ni sai kabisa. Tukucherewa kwa ubaya bro. Tulikuwa kuna vitu tulikuwa tunafix. Unajua leo ni the first day lakini kuanzia Monday tutakuwa tunakuja inaitangwa in time ama on time. By the way tutakuwa tunafika in time. So that ikifika on time itupate pale kabisa. Tunawapenda sana guys. Mashambiki wetu wote. Asanteni kwa wale ambao walituadvise tukue tunaenda live. Hii channel Mkenya Mpole na Sir Henry. Na sometimes kuna tumipango tuko nayo tutawaletea entertainment nyingine kali sana bwana. Hata YouTube pia tutakuwa tunaenda live pia. Kila pale. Hata TikTok by the way. Hata TikTok pale. Sasa ka laptop yetu ndio ilete ka nini hivo. Lakini tutajaribu kutengeneza mambo. Tukue tunaenda live na channel zote. Lakini kwa sasa kwa sababu imebindi leo tutumie njia zingine. Tukakua tumeenda tu hapa FMB peke yake. So asanteni sana guys.
tutaongea vitu mingi sana kwa hii platform.